Kutopata faida katika biashara wakati mwingine huwa ni kawaida tu. Kwake yeye Yusuf aliweza kupoteza mali yake yote hapa jijini Nairobi kupitia kwa mkasa wa moto. Ikawa kwamba yeye akaingia katika madeni. Wakati mwingine mali ambayo alikuwa amebaki akaweza kupiwa munada. Kwa sababu ya nini? Aliingia katika madeni. Najua kuna mengi unayowapitia wewe uliyoanzisha biashara. Wakati mwingine unaona kwamba hazistawi. Wakati mwingine ukaingia katika madeni kwa sababu unahitaji kustawisha biashara zako. Lakini nakwambia kwamba kuna siku inakuja. Wakati ambapo biashara zako zitanawiri tu. Zitastawi. Na wengi watasema na kusimulia. Hakika watasema kwamba umepandishwa. Look Up TV, jina langu ni Lame Kaongo. Himizo la Siku.